Former President Uhuru Kenyatta, kama vile unaona hapo kwa screen, amemuomboleza Professor George Magoha ambaye alikuwa waziri katika ama alikuwa waziri wa elimu katika serikali yake wakati alikuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji kupitia ukurasa wake wa kijamii ameandika vile ambavyo unaona hapo kwa screen, akasema kwamba ni zana kuona kwamba Professor George Magoha amefariki dunia na wakati ambapo familia yake wanaendelea kuomboleza ndugu yake ambaye pia alikuwa amefariki dunia hivi karibuni. Na mtazamaji unafahamu kwamba Professor George Magoha amefariki dunia baada ya mshtuko wa damu ama kutokana na mshtuko wa moyo. Na mtazamaji, Professor George Magoha alikuwa na umri wa miaka 71 na sasa alikuwa CS wa education wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo alikuwa na miezi 3 tu akiwa nje ya ofisi baada ya William Samoei Ruto kumchagua Machogu kama waziri wa elimu baada ya Magoha.